Habari, umetakiwa kupimwa makohozi yako kubaini kama una kifua kikuu. Endapo utatambua kuwa una kifua kikuu, usijali. Kifua kikuu kinatibika kama tu ukimaliza matibabu kwa utimilifu. Endapo utatibiwa kikamilifu, unaweza kuambukiza ugonjwa kwa wengine kama ukikohoa, ukitema mate, ukiongea, ukicheka au kupiga chafya. Kifua kikuu kinasababishwa na bakteria ambao kwa kawaida wanaathiri mapafu. Kohozi au makohozi kutoka kwenye mapafu yako yanaweza kuonyesha endapo una kifua kikuu. Kwa hiyo ni muhimu kwamba ukohoe sampuli ya makohozi yanayofaa kwa kupimwa. Haya ni makohozi. Yanaweza kuwa mazito, membamba au hata kutiririka. Yanaweza kuonekana manjano, kijivu au kijani. Na kama kuna damu kwenye makohozi, yataonekana kahawia au mekundu. Haya sio makohozi. Haya ni mate ambayo yanatoka mdomoni kwako. Yanaonekana angavu na majimaji. Kubaini kama una kifua kikuu, tunahitaji makohozi kutoka katika mapafu yako, sio mate kutoka mdomoni mwako. Ukifuatia haya maelekezo rahisi, yatakusaidia ukohoe makohozi kutoka ndani sana ya mapafu yako. Hakikisha unakwenda sehemu mbali na watu wengine. Nje ni bora au ndani karibu na dirisha lililo wazi. Hii itahakikisha husambazi kifua kikuu kwa wengine. Endapo una chakula au kitu kingine mdomoni mwako, sukutua vizuri kwa maji safi. Ili kukohoa makohozi kutoka katika mapafu yako, kwanza kabisa jilegeze. Kisha vuta pumzi ndani na nje kwa kina mara tatu. Halafu vuta pumzi kwa kina na kohoa kwa nguvu kupata makohozi kutoka ndani sana ya kifua chako. Tema makohozi kwenye kikombe. Kuwa mwangalifu kuwa hakuna makohozi yanayotoka nje ya kasha. Unahitaji kukohoa makohozi mengi kujaza sehemu ya chini ya kasha. Endapo hutoweza kukohoa makohozi mengi kwa mara moja, jaribu tena. Makohozi yatakapokuwa mengi katika kasha, funika kwa kukaza. Kabidhi kasha la makohozi kwa kuchunguzwa moja kwa moja. Unaweza kukuta kwamba huwezi kukohoa makohozi mengi hata kwa kujaribu mara nyingi. Endapo hiyo itatokea, unaweza kujaribu kukohoa makohozi nyumbani. Makohozi yanajikusanya katika mapafu yako wakati umelala. Kwa hiyo itakuwa rahisi kukohoa mwanzo pindi tu unapoamka. Kuvuta mvuke kunaweza pia kulainisha makohozi katika mapafu yako na kufanya urahisi wa kuyakohoa. Popote uwapo, mbinu ya kukohoa makohozi ni ile ile. Jilegeze, vuta pumzi ndani na nje kwa nguvu mara tatu na kohoa kwa nguvu kutoka kifuani kwako. Kutakapokuwa na makohozi ya kutosha ndani ya kasha, funga kwa kukaza mfuniko. Rudisha sampuli ya makohozi katika kituo cha kupimia siku hiyo hiyo kama inawezekana. Endapo una swali lolote au unahitaji msaada wowote, usisite kumuuliza mfanyakazi wa afya. Na kumbuka, hata kama huna kifua kikuu, unaweza kusaidia wengine ambao wana kikohozi kwa kuwashawishi kupimwa. Asante kwa kutoa jitihada zako nzuri.